Asante sana, asante. Ada nyumba muriega. Muriega rege. Gaini mwega. Ingo shiode. Asante sana, tuko pamoja, tuehamwe. Leo hii niko hapa kwa sababu ya mheshimiwa Gakuya, ambaye ni mheshimiwa wa Embakasi Kaskazini kule Nairobi, pamoja na rafiki wetu mheshimiwa Mejadong, ambaye ni mheshimiwa wa Embakasi Wakati. Na ningependa kuwapa pole zangu kwa kupoteza ndugu yenu, baba yenu, mtoto wenu, rafiki yenu na bwana wa mama ambaye alikuja hapa. Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kupitia haya yote. Biblia inasema katika kitabu cha Psalms 147:3 that he heals the broken hearted and binds up their wounds. And the same Bible says in Psalms 34:18 that the Lord is near to those who are broken hearted, and he saves those who are crushed in spirit. May the Almighty God give you the strength to overcome the untimely demise of your loved one. Tunajua vizuri ya kwamba Baba Raila Molo Odinga anaenda kuwa AU. Atakuwa ata chairman wa Rais Ruto, si ni kweli? Inamaanisha Ruto atafanya chini ya Baba. Si ni kweli? Na kwa sababu ya hiyo, msifikirie ya kwamba sasa hakuna opposition. Baba akienda amewacha Baba. Baba akienda amewacha Babu. Na Babu akiwa hapa siku ya leo, nitawaambia ya kwamba hapa Murang'a watu waliamka asubuhi na mapema wakapiga kura kwa upendo na unyenyekevu kwa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo haifai serikali waadhibu wana Murang'a. Juzi tuliona hapa watu wa KRA wanakuja hapa ya kwamba wanataka wachukue ushuru hata kwa avocado ambao hao wakulima wamepanda. Hiyo ni ungwana, si ungwana? Kwa sababu ya hiyo tunataka tuambie rais kwa upendo ya watu wa Murang'a. Watu wa Murang'a wasiadhibiwe ili wachukuliwe pesa yao. Hawajui penye hii mambo ya kununua mbegu ilitoka. Hawajui pesa ya fertilizer ilitoka wapi. Kisha KRA wanapika hapo. Watu wa Murang'a msikubali kulipa hiyo ushuru ya avocado. Wa mama hai. Warembo mwe. Vijana ria. Mabishop pibis. Wazee kialala. Asanteni.